Unafuatwa kama dogi, kama swara kila saa. Sijui nitafanya aje. Maisha sijui nitaendelea wapi jamani. Hello? Hey. Umesikia bado wananitafuta? Wananitafuta, amekuja hapo. Unaniona hapo mali nimesimama? Wako hapo karibu? Eh? Karibu sana. Ah, sawa. Unaweza kuwa unajua mtu? Ni baba yangu. Amepotea? Sijamuona sana. Siku gani? Siku gapi? Kutoka nikiwa mdogo. Hiyo ni miaka gapi? Anaishi tu huko. Mumemtangaza kwa ino, mumemweda kwa Inoro. Tumtangaze kwa Inoro. Ujawai ona sura kama. Ujawai? Nikitaba ni kofia amefaa. Iyo, kwa hivyo ulisikia anaonekana hapa. Ako tu huko Nairobi. Ajulikani mali yako saa hii, ako tu. Ajajulikana mali anaishi, anafanya kazi kwa mjengo. Mtu anamwambiaga hivyo? Naambiaga hivyo. Nione hiyo sura. Anafunga hiki kitambaa bado. Sijui kama ako na hiyo kitambaa kwa sasa. Alitembea alipotea ukiwa mdogo. Alitoka ushagoni kwa mdogo, sijamuona na mamangu aliaga. Mjengo najua mjengo inapanga pale. Inakuwa gross. Ile side nyingine. Kwa hivyo nimtafute hapo. Apo kwa flats. Aya, asante sana. Aya. Mamu, unajua mzee? Ujamuona? Si in case nimuone mali uniambie. Habari yako? Muona mzee? Kati kama abadi ke mwa mmemwa ndoge ba mmemwa. Sawa. Habari yako? Nzuri sana. Unaweza kuwa unajua mzee? Je, mwana? Wapi? Sijui mali yako kwa saa hii, nimeambiwa nimtafute tu huko Nairobi, sijamuona kwa muda mrefu. Ni kabila? Ni mjaluo ametoka Kisumu. Aya, asante. Mambo? Unajua mzee? Anakaa familia? Unaweza kuwa umemwona wapi? Ni baba yangu. Amepotea? Acha hivi si anasikia kitu hapo.
Jamona? Gari ilipotea lini? Asante. Kitambo sana nikiwa mdogo. Sijamuona. Ni picha yake niliachiwa tu na mama yangu. Sahia kwa hivi ama? Sijui kama kwa hivi ama amebadilika. Kitambo sana. Nikiwa mdogo. Ujapata picha yake lisa? Ni tu sijai muona, ni picha tu niko nayo. Kani dereva hivi? Dereva. Unasikianga kwa Nairobi? Wa saidi gani? Naambiwa kwa Nairobi na sijui ni wapi, na mtafuta tu kila mahali. Hapo unaweza patana tu na msemi akiona hiyo picha yake mwenye anamjua. Haya. Asanteni sana. Amemuona. Sasini? Unaweza kuwa mnajua mzee? Ujamuona? Haya. Habari yako? Meza kumuona juu mzee? Habari yako? Meza kumuona juu mzee? Jamuona? Asante. Ni baba yangu. Kitambo. Ni watu wako huku ya? Sijamuona tangu nikiwa mdogo. Hii picha niliachwa na mamangu kabla hajakufa. Ndio naambiwa, lakini sina picha nyingine, ni hii tu. Hii si ndio? Hata niko nataka kufanya hii. Thank you. Yes, sorry. Hisi ni kama ni picha nilichukua kiwa kitambo sana. Ni kitambo juu mama alinipatia juzi kabla hajakufa. Mother alipasi? Alipasi 2 months ago. Na wewe sasa uko miaka ngapi? Sasa hivi niko 18 years. So tuseme amekuwa missing in your life like 18 years. Yes. Na hii picha sasa ni ya kitambo maybe. Inaweza kuwa. Mamangu. Sikumuuliza miaka yake. Na alikwambia ni heri unaweza mpata? Niliambiwa tu Nairobi ni mtafute kila mahali. Nimeenda places mingi na mpati. But nimeambiwa nilikuwa naonekana area zote nisipite kama huku. Jamona. Na kama bado amekeep your music tunaweza mpata maybe, but kama ameisha vao itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu. Lakini in case umuone si unaweza, ndakuwa napitia tu huku, ndakuuliza tu. Okay. Anaitwa nani? Anaitwa Odiero. Odiero, niliambiwa jina yake ni Odiero. Odiero. Kizaluo. Yes. Anatoka side gani ya hii Kenya? Ni Kisumu tu ndo kwenye alipatana na mama, sijui kabisa. Mama ndo tunajua peke yake, na sasa picha yenye nimeachiwa yake. Na mbona madhe kukupatia information nzuri before nini? Before ambas. Because CG only Odiero, yote ndo najua. So, meaning hata hii ningeweka ya kazi? Hiyo apron amevaa ni ya kazi? Inaweza kuwa ni yenye alikuwa anafanya nayo kazi.
So either ni mtu wa rangi ama ni welder or something. Eh, nimeambiwa anafanya kwa mjengo. Kwa mjengo. Kuna mjengo yoyote iko karibu hapa? Kwa mjengo hapa karibu sai. Asante sana. Haya, Masaibu ya Odiero.